Wadaus katangi na kuanga hita, hiyo nao ni kwa isa captain. But in my watch video, you then dancing cop. Na nikasoma something, nika notice something here happening in Kenya. So, okay, ujamaana make incredible moves, hiyo ni sawa. Hizo tutampea credit zake. Sitaki kusema ni big hivyo njia kutufinya pale stage ama pale kwa traffic. Hiyo ni sawa na, hako sawa. But, nime notice, the moves hiyo temuari nini, jo wasi wama bonfire wameamuka. Watu wama bonfire. Uwezo sijui nini wanaamka sasa kusimama kumpeleka matua Mombasa eh? Sasa ndio unaona mumpeleke Mombasa mumeruka tumaini children's home kapi uweza hapa kushinda timu na mnini eh? Msi kama huyu ameenda kwa limelight ndio mnaona mpeleke Mombasa ndio mbrand majina zenu pelekeni wasi ende children's home mseme tunataka watoto 50 tuwapeleke Mombasa kitu kama hiyo si kushinda hapa una mtu akikuja kwa limelight ndio mnaona hapa mumunini mumpeleke kwa nini? Mnampeleka wa nini? Eh? Wa nini mtu mkubwa hivi mnampeleka endeni children so mchukua watoto mwapeleke children. Mpeleke Mombasa, mwache ufala. Kabuanji si